endelea kujiachilia kwa mfano. Endelea kujimimea wewe Baba. Ni majira yako ya kukutana na Baba yako. Haleluya. Ripe sangaria darasu. Haleluya. Yesu. Yesu. Yes, you may.
jina lako limezidi majina yote. Imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Wewe ni Bwana uliye juu ya mabwana wote. Wewe ni Mungu uliye juu ya miungu wote. Wewe ni mfalme uliye juu ya wafalme wote. Wewe ni jemadari wa vita. Haya, katika jina la Yesu unaitwa ua la Sharon, unaitwa mlima usiotikisika. Wewe ni Ebeneza. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina uwezo. Jina lako lina mamlaka. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakukaribisha mfalme. Tunakukaribisha Jehova. Tunakukaribisha Baba. Karibu, karibu Mungu, karibu Jehova, karibu mahali hapa, karibu Kristo. Useme nasi sasa katika jina la Yesu. Pokea sifa, utukufu na heshima. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Jehova. Piga makofi kwa Baba. Siku nyingine ya ushindi tena. Mwambie mwenzako, leo ni siku ya ushindi. Mwambie jiandae kukutana na ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupa uzima. Anaendelea kutupa ushindi kila inapoitwa leo. Nina neno ambalo Bwana ameliwekeza moyoni mwangu. Natamani nikushirikishe na wewe. Bila shaka litakubariki na litabadilisha maisha yako. Haleluya. Neno ambalo Bwana anataka tulitafakari linapatikana katika kitabu cha Waraka kwa Waebrania. Waraka kama ulivyoandikwa kwa Waebrania, ile sura ya 4, tutaanzia na ule mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitasoma maneno haya kwa jina la Yesu. Imeandikwa hivi. Maana ni kweli, sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Mstari wa 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani hivi, Bwana alistawalia siku ya 7 akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuwasikwao, akaweka tena siku fulani, akasema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo neno ambalo Bwana ametaka tulitafakari kwa pamoja. Kichwa cha ujumbe wa neno langu ambalo Bwana amenipa leo tutafakari kinasema amini neno. Amini neno. Na kwa wale ambao mmekuwa mkija kwa mfululizo kama wiki nne hivi, nyinyi ni mashahidi. Kuna namna Mungu alikuwa anawaandaa namna gani mtajiconnect na kile alichokusudia kukiachilia katikati yetu. Lakini inawezekana sio wote ambao tayari tumekwisha kujiconnect kwa sababu hatukuliamini neno. Lakini inawezekana wote kabisa labda hatujajiconnect, pamoja na kwamba neno lilikuwa limeshaletwa kwa ajili ya kutunyanyua mahali fulani kutupeleka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amini neno. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Nitakwenda taratibu, kwa maana leo tulisema ni siku ya kujenga madhabahu ya kukubali kuinua. Kumbuka tulipatana wiki nzima
kila mtu afanye maombi ya kutangaza kwa juu ya vyote, kwa juu ya magonjwa, kwa juu ya nini. Na tulisema kwamba leo ni, katika hii wiki nzima ilikuwa ni wiki la kutangaza, kuliambia jua liachie haki. Daudi anasema jua halitakupiga wakati wa mchana, wala mwezi hautakupiga wakati wa usiku. Niliwafundisha namna gani utalisemesha jua ili liachie baraka, kwa sababu jua ni shahidi. Haleluya. Kama kuna mambo yalifanywa mchana, liliko kwa ajili ya kuwa shahidi. Kama kuna mambo yalifanywa usiku, liliko usiku kwa ajili ya kuwa shahidi. Kwa hiyo niliwaelekeza hayo, lakini niliwakumbusha kwa habari ya kudai haki au ya kumkumbusha Mungu kwa matendo. Kumbuka wiki iliyopita tulijifundisha kwa habari ya matendo. Matendo yanaweza kusababisha Mungu akarudisha vitu vyako vyote vilivyoibiwa. Nilikupa mifano ya watu wengi ambao kupitia matendo yao walitetewa, kupitia matendo yao Mungu aliwarudishia uhai, wengine walirudishiwa afya njema na kadha wa kadha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii naona Roho Mtakatifu anataka kufunga hichi kibali. Maana yake kuna watu tayari wameingia, lakini kuna watu bado leo anataka kuwakumbusha, wataka kuwa tayari waweze kujiconnect waingie, kwa sababu Bwana bado mlango wake wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Katika maisha ya kila siku, ulimwengu unategemea sana imani ili ufanye yale ambayo wanataka ufanyiwe wanadamu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haijasema Mungu pale, inasema haiwezekani kumpendeza. Kwa nini inaishia maneno yale haiwezekani kumpendeza? Inataka kuleta akili yako ufahamu kwamba unaweza ukampendeza yule ambaye unamwamini kwa wakati huo. Kuna watu wengine wanamwamini Mungu, lakini kuna watu wengine wanaamini miungu na mizimu na kadhalika. Kwa hiyo ili upendeze ufalme wa rohuni, panahitajika imani. Uwe ufalme wa kushoto au ufalme wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kujua hii siri. Kwa hiyo ni muhimu kujua hii, kwa sababu ufalme na utawala wa kiroho unafanya kazi yake sawasawa na imani ya mhusika. Ufalme wa kiroho haufanyi kazi zaidi ya imani ulionayo. Haufanyi kazi chini ya imani ulionayo. Unafanya kazi sawasawa na imani ulionayo. Jina la Bwana libariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize sana sana, itakusaidia. Ufalme wa kiroho au utawala wa kiroho haufanyi kazi zaidi ya imani ulionayo, ama chini ya imani usionayo, bali unafanya kazi sawasawa na imani yako. Haleluya. Na ndio maana Paulo anasema kila mmoja anayo mbegu aliyopewa wakati anazaliwa, ile mbegu inatakiwa ichochewe ili ikue. Na ndio maana Yesu akasema mkiwa na imani kidogo kama punje ya haradali. Kwa nini anazungumza punje ya haradali? Ni mbegu inayokuwa, haikai hali ile ile ikipandwa. Kwa hiyo Mungu alipanda imani ndani ya kila mmoja. Kwa hiyo ile namna gani unaitunza na kuipandisha, ndivyo ile mbegu inakuwa, na hatimaye inakuwa mti mkubwa, wanaweza kukaa nyuni na ndege wa angani. Haleluya. Mungu akukuwekea imani ili ikae hali iliyo hiyo. Mungu ameweka imani ili iende mahali Mungu anataka iende. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hisi. Ni muhimu sana kufahamu haya mambo, kwamba Mungu hafanyi kwa sababu ya imani ya mwingine. Anafanya sawasawa na imani ulionayo. Imani ni kipimo cha nini unataka. Kumbuka chanzo cha imani ni kusikia, kunakotokana na neno la Kristo. Imeandikwa hivyo kwenye Warumi 10:17. Unasikia nini? Neno la Kristo ndio kinatengeneza imani ile unayoitaka sawasawa na jinsi gani umelipokea lile uliloliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini imani ni muhimu? Kwa sababu imani ni connector. Hebu sema connector. Sema kiunganishi. Au kwa lugha ya kitehama tunasema inaitwa nini? Link. Ndio maana wakati mwingine mtu hakuletei picha, anakuletea tu maandishi, sijui FB FB sijui nini, link lili titi titi na majumlisha na kutoa, ukibonyeza tu
inakuunganisha kwenye ule mtandao ambao unataka uone kile kilichokusudiwa sawasawa na ile linki. Kwa hiyo imani ni connector, ni linki ambayo ukiitumia unamuona Mungu live. Ndio maana hapa hapa katikati yetu kuna mtu anasema nimemwona Yesu, mwingine hajamuona, mwingine akasema nimeona malaika, mwingine akaona nimeona ndege. Sawa na imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo imani ni connector. Ni muhimu sana kujua hii siri. Na hiyo inasababisha kuwepo na mawasiliano ya kiroho, ya utendaji wa roho. Imani inayawezesha yale mawasiliano yanayoleta utendaji wa kiroho katika ile imani iliyoshikilia. Jina la Bwana libariki sana. Kwa hiyo imani ni muhimu kwa sababu moja, ndio kichocheo cha kumpendeza Mungu. Sasa hapa ninatoka kwenye imani nyingine, ninakuja kwenye imani ya Kikristo. Haleluya. Ndio kichocheo cha kumpendeza huyo Mungu unayemwamini. Ndio maana katika Waebrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa sababu kila amwendaye lazima aamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wa mtafutao. Thawabu maana yake ni zawadi au tuzo au kile ambacho unakistahili kupewa sawa sawa na unachoamini. Amen. Amen. Kwa hiyo imani ni kichocheo. Kichocheo cha kumpendeza huyo Mungu. Hatumpendezi Mungu kwa maneno yetu mengi. Unaweza ukasema maneno tangu asubuhi ya kumsifu Mungu, lakini Mungu akitazama ndani ya moyo wako, huna imani kabisa. Ni sawa sawa na speaker imewekwa pale. Haya haya haya, dawa ya mende, viroboto na kunguni. Tangu asubuhi mpaka jioni. Lakini yale maneno hayatibu kiroboto na kunguni. Lakini ukienda ukauliza nipatie hiyo inayotibu kiroboto na kunguni, unaichukua unaenda nayo nyumbani, alafu ukifanyia ulichoelekezwa inafanya kazi. Ndivyo imani ipo. Imani inahubiriwa kila siku. Ukiangalia TV kuna nyimbo za kwaya, wahubiri wanaangalia kwenye Facebook na kadhalika, watu wanahubiriwa. Kwa hiyo sio wajibu wa mhubiri, ni wajibu wa wewe kuikilia matendo, kufanyia kazi ulichokisikia ili kikuletee unayoyataka. Imani ni kichocheo. Jambo la pili. Imani inamvuta, inavuta. Yaani imani yako inamvutia Yesu ili akufanyie makuu. Imani yako inamvuta Yesu ili akufanyie makuu. Unaposoma katika Mathayo 15:28. Mathayo 15:28, nisikilize vizuri maneno haya. Biblia inasema Yesu, ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako kubwa na iwe kwako kama utakavyo." Akapona binti yake tangu saa ile. Huyu mama hakuwa Myahudi, alikuwa Mkananayo, yaani Mkanani aliyekuwa anatoka kwenye nchi ya Kanani, kwenye nchi ya milima milima. Hakuwa Myahudi, lakini alisikia habari za Yesu, akamfuata mahali alipokuwa amekaa na wanafunzi wake, akawa anamwambia, "Bwana, nakuomba, kuna binti yangu mgonjwa, kuna binti yangu mgonjwa." Yesu akasema, "Siwezi kutoa chakula cha watoto na kumpa mbwa." Yule mama akasema, "Ni sawa. Sisi tunafahamu hiyo kwamba Wayahudi wako tofauti na sisi. Lakini mimi najua habari za mbwa. Mbwa huwa anakula chini ya meza ya bwana wake. Maraki sistahili hicho cha Wayahudi. Lakini mimi ninajua wewe unacho cha kumponya binti yangu." Yesu akamtazama akashangaa sana. Katika Biblia Yesu alisema imani kubwa mara mbili tu. Alisema kwa huyu mama Mkananayo na alisema kwa yule akida. Akasema imani kubwa. Maana yake hakuna Myahudi yoyote aliyoonyesha imani kubwa iliyomvutia Yesu. Lakini na wewe leo unaweza ukamsababisha Yesu akavutiwa na imani yako. Na Mungu akafanya mambo ya kushangaza mno. Wayahudi hakuna, soma habari za Yesu. Hakuna mahali alisema wewe Myahudi imani yako ni kubwa. Bali alimwambia Nathani, "Wewe Myahudi kweli kweli, una hila ndani yako." Kwa hiyo watu wengi hawana hila, lakini imani hawana. Na akamwambia, "Sikiliza, nilikuona tangu ulipokuwa chini ya mti kabla Filipo hajakwambia chochote.
Huna hila wewe mtu mungwana, lakini huna imani. Unaweza kuwa umeokoka, ni Myahudi kweli kweli wewe, huna hila, dhambi huna kabisa, usemi uongo, lakini huna imani ya kukuletea mambo. Sikiliza, imani ya kuokoa ni kitu kingine, na imani ya kukuletea mambo unayoyataka ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alimwona Nathanieli hana hila, hana dhambi, hana makando kando, lakini hakuwa na imani. Akasema hivi, neno jema liweza likatoka Nazareti? Maanake hana imani. Na ndio walokole wengi tuko namna hiyo, tuna imani Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, lakini wengi hatuna imani ya kutendewa mambo makubwa kutoka kwa Yesu. Hila hatuna, tukifa tutaenda mbinguni, lakini mema ya nchi tunaweza tukayaacha huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ni Myahudi kweli kweli au ni mtu wa imani? Wengi ni Wayahudi kweli kweli, hawasemagi uongo kwenye uongo, kwenye makundi. Myahudi kweli kweli huyu, ameshika sheria tangu alipozaliwa mpaka leo, lakini imani hawana. Na ndio walokole wengi. Ndio hivyo. Niweza nikaja lipagani tu hapa, nikasikiliza neno, nikaokoka na nikapokea kile kilichotokana na neno. Au sisi tupo Wayahudi kweli kweli? Haleluya. Haleluya. Ndio nikwambie kitu kimoja. Siku moja kulikuwa kuna watu wako kwenye nchi fulani. Hao viumbe walikuwa wanajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati kukitokea jambo fulani walikuwa wanaimba wimbo wao. Walikuwa wanaimba wimbo wao. Haleluya. Nisije niwafundishe huo wimbo. Niwafundishe huo wimbo. Sasa walikuwa na kuna besi na sauti ya kwanza na ya pili. Sasa wale sauti ya kwanza ndio wanaanzisha. Anaanza singai. Hebu sema singai. Tena singai. Singai. Sasa sauti ya pili na ya tatu na besi. Kwa mazoea. Kwa mazoea. Kwa mazoea. Hebu sema singai. Kwa mazoea. Singai. Kwa mazoea. Kwa hiyo watu wamelizoea neno. Unajua ni sana hawa watu, viumbe wanaitwa chura. Chura anakaa kwenye maji lakini hayamtakashi, kimshika anateleza. Kwa nini? Mazoea. Tena ni mazoea. Mazoea. Ndio Wakristo wengi tuli. Ndio maana anaweza mtu akazaliwa madhabahuni, mtoto wangu kazaliwa madhabahuni, mpaka anazoeka, lakini hana Yesu wa baba yake. Mazoea. Mazoea. Haleluya. Mungu anataka uamini neno. Miujiza yako haiko katika kuombewa. Miujiza yako iko kwa namna gani unaliamini neno. Watu wengi wanapenda sana kuombewa. Sikiliza, ndio maana kuna watu wanasikiliza redio alafu wanachukua hatua, akisema weka mkono unaweka kwenye mkono kwenye redio, alafu shida yake inatoka pale pale. Wala mtumishi yuko Marekani leo, unashika Biblia ndani redio, unapokea. Kwa nini? Kwa maana amempokea Mungu. Akupokea yule mtu, sio lazima mtu akuone ndipo upokee. Neno la Mungu ukiliweka ndani yako lina uwezo wa kukupa unachotaka. Haleluya. Unajua Wakristo wengi ni kama mawe ya kwenye mto, limezaliwa kwenye mtu, ukilitoa dakika ile ukilivunja ndani kukavu. Nina wazo maji yale yanakulowanisha nje. Mazoea. Amini nene, Mungu anataka kubariki madhabahu yake. Mungu anataka kubariki watu wake. Ndio maana sijui haijawahi kutokea wiki nne anazungumza namna gani ya watu kujiconnect na yeye. Maanake Mungu anataka roho zetu, anataka watu wake, lakini sijui kama watu tumejiconnect. Mazoea. Na nilisikiaga kwa makasheni, mazoea. Nilisikiaga kwa benihini, mazoea. Kabisa na kushiri alisema mazoea. Oh, na TV Joshua, mazoea. Kusikia peke yake hakuwezi kukusaidia. Imani pasipo matendo
imekufa na siri yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mama Yesu akamwambia, sijaona imani kubwa upewe unavyotaka. Nikuulize swali, na muulize mzako, una imani ya kumshawishi Yesu akuaseme chukua unachotaka? Muulize tu, usiogope. Mwambie una imani ya kumshawishi Yesu akwambie chukua unachotaka. Wengi hamna. Lakini leo unaweza ukatengeneza imani. Leo unaweza ukachukua connection. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Mathayo 14:31 ana maneno mazuri hapa, anasema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani hai, mbona uliona shaka? Petro huyu. Haleluya. Wakristo wengi ni kama Petro. Petro ameona mtu anatembea akasema, hichi ni kivuli au mzimu wa Yesu? Yesu akasema ni mimi. Akasema kama ni wewe niambie nije. Akaambiwa njoo. Akashuka kwenye neno la Mungu kile. Akawa juu ya maji anatembea. Alipoona dhoruba akaona shaka, akaanza kuzama. Ndivyo wa Kristo wengi tulivyo. Tunashika kwa haraka, alafu baadaye tunaona shaka. Yakija magumu tunasahau, tunazama. Anaambiwa mbona mwenye imani wewe, kwa nini uliona shaka? Haleluya. Haleluya. Muujiza wako huko kwenye neno. Wajanja ni wale wanaposikia Mungu kasema nini kupitia mtumishi wake, kupitia mafunuo, kupitia ndoto. Ndio maana unakuta mtu anakwambia, nilipokuwa mtoto niliota ndoto na nikaitembelea hiyo ndoto, ndio maana leo niko hivi. Mungu ana njia nyingi za kusema na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani yenye kiwango cha juu inamvutia Yesu kukuambia upokee unachotakiwa. Leo nataka niamuru mamlaka ya Bwana ikuwezeshe nafsi yako inyanyuke, ili uwe na imani kubwa juu ya shida na dhiki inayokusumbua, juu ya mateso na vikwazo ulivyo navyo. Isikiliza, ukiendelea kuzubaa, maana yake utaendelea kuzubaa, utapata unachotaka na utaendelea kukandamizwa. Lakini nyanyuka, tazama mbele, mwambie Yesu hata Mungu anakula chini ya meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu. Kwa nini imani ni muhimu? Kwa sababu imani ndiyo nyenzo inayotoa msukumo wa Mungu kutenda jambo kwako. Mungu anayo mambo mengi ya kutenda. Na anao watu wengi, sikiliza, watu wote duniani wanamtegemea Mungu kufanya mambo. Kwa hiyo ili akuharakishie, ni lazima aone kuna kitu kinamsumbua. Imani ya mtu yenye nguvu inaondoa nguvu za Mungu. Yesu alipokuwa anatembea, yule mama akashika pindo lake, akaona nguvu zimemwishia. Maana yake mtu mwenye imani akitaka chochote lazima atendewe kwanza kabla ya wengine. Inang'ang'ania, imani inang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunachuki, tumepewa kila kitu. Lakini tatizo tu imani hatuna. Mazoea. Kwa mazoea. Kwa mazoea. Lazima ukiwa na imani ambayo inaweza kusukuma mpaka kitu cha enzi cha Baba. Unajua watu wengi tuna maneno mengi sana. Ukimkuta mtu anazungumza hata kafika na imani kweli, kumbe kopo tu. Unajua wenye imani huwa hawana mashaka. Kuna mtu anasema ana imani kwa sababu kuna mtu amemshika. Mimi nataka nikupe shauri, uwe na imani ya kwako mwenyewe. Inuka. Ndio maana mtu anasema, yule tufani kaanguka na mimi, au mimi kwa sababu fulani ameshindwa na mimi, naona tuniache uokovu. Sio imani anataka Mungu hiyo. Mbona akifa na wewe useme na mimi nakufa naye? Inua imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Marko sura ya 2 mstari wa 8. Marko sura ya 2 mstari wa 8 anasema maneno mazuri haya.
anasema hivi, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Haleluya. Aliingia kanisani akakuta waandishi na mafarisayo wamekaa chumba. Haleluya. Alipoingia Yesu akamwona mama ambaye alikuwa amepooza, akamwambia, mwanangu umesamehewa. Yale majamaa ya Yesu, unajua mtu asiye na imani ndio wale kazi yao kuuliza uliza na kuchunguza chunguza, mbona anakufuru, mbona anakula na wenye dhambi, mbona hivi? Bwana Yesu asaliza, mbona hivi? Hizo nombe chepesi ni kipi? Kumwambia mwanangu umesamehewa dhambi au vipi? Au kumwambia jitushe godoro lako? Manake Mungu ukiamini anaweza kukwambia chochote zaidi. Jina la Bwana libariki sana. Haleluya. Haleluya. Lakini Yakobo, jina la Bwana libarikiwe, sura ya kwanza mstari wa tano anasema maneno hayo. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei naye atapewa. Manake ukiona una mashaka juu ya mambo ambayo neno la Mungu limesema, manake huna imani. Unachotakiwa wewe usianze kushindana na kile, anza kugeuka ukutani, mwambie Mungu nisamehe, nipe na mimi imani inayoona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Najua kwa imani kuna watu wanaona Talitha Kumi ni kanisa kubwa duniani, lakini kuna watu wengine wanasema tunawapa siku tukana miezi fulani watakuwa mesi. Sikiliza. Haleluya. Siku kuna watu wanaona kanisa kubwa, wanaona magari, wanaona ndege, wanaona magorofa ya Talitha Kumi, lakini kuna watu wengine wanaona tutaona baada ya miezi. Sikiliza. Imani iliyo sawa na punje ya haradali inakuwa tu, ili mradi inapata maji na jua na mwanga, inaenda. Kukiwa kuna mbolea, mbolea ya maombi ipo Talitha Kumi, jua lipo la haki. Haleluya. Lazima ikue. Haleluya. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanaingojea tangu imeanza itanyokea hapa, bado inakuwa tu, mwisho wameanza kugeuza. Wale jamaa wale Freemason, sikiliza, itafika inapotakiwa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana hatufanyi tusichokijua, tunafanya tulichokiona, tunachokijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona marais wanatoka Talitha Kumi. Tunaona wabunge wanatoka Talitha Kumi. Amen. Tunaona wakurugenzi wanatoka Talitha Kumi. Amen. Lakini wengine wanasema hamna. Umechelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati zinakuja za mapinduzi ya ajabu sana, na Mungu atafanya kupitia vilivyodharauliwa, alafu atakiheshimisha. Haleluya. Leo tarumbeta imefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naombe dua. Unajua watu wengi wanashindana na vitu wasivyovijua. Matokeo yake wanagombana na Mungu pasipo kujua. Ndio maana kama kitu ukielewe, nyamaza tu. Unaweza kusema sio cha Mungu, kumbe cha Mungu. Kama kibaya mwambie Mungu nitenganishe na ubaya. Lakini sio cha hicho ni cha kwako, umeshindwa wewe. Haleluya. Paulo amefungwa mikatani, lakini alikuwa anaona kutoka. Ndio maana hakulia na kuhuzunika, wakawa namwimbia na kuomba. Milango ikafunguka. Walitoka au kutoka? Ndio maana Mungu siku zote anakuuliza unaona nini? Kile unachoona ndio akili yako ilipoishia, na ndicho atakachokupa. Haijalishi ulikuwa wa mwisho darasani. Kuna mtu tangu darasa la kwanza mpaka la tano alikuwa hajui kusoma. Alipofika la tano tena ya pili akaanza kujua kusoma. Alipaga anakuaga anawaongozea wenzake kwa chini. Alipoanza kujua kusoma akapanda namba 2 kutoka chini. Alipofika la 6 temu ya kwanza akapanda 10. Ilipofika pia akafika kwenye 15. Temu ya darasa la 7 temu ya kwanza akaruka akaenda kwenye 10 bora. Akang'ang'ania hapo. Wanafanya mtihani, majibu yanakuja. Na yeye yumo amechaguliwa. Kaenda kusoma Same Sekondari. Kasoma Same Sekondari. Form 6 akapasua, akaenda Dar es Salaam. Tena admission 2 yukali, akaenda Dar es Salaam. Judisi, kapiga pale, akaacha hiyo, akaingia kwenye masuala ya dini.
saidi ana PhD lakini alikuwa wa mwisho. Wale ambao walikuwa wanamkanyaga zamani siku hizo anawakanyaga wao. Alikuwa anaona mbele. Usiangalie vile ulivyo leo. Tamani kuona na kile ukiamini alichosema Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila aliyefanikiwa alikuwa na misingi mizuri huko chini. Kuna wengine walikuwa na misingi mibaya lakini walijua wapi wanatakiwa kwenda. Mungu anawapenda watu ambao wana imani ya kutokukata tamaa. Usikate tamaa. Jina la Bwana libariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umetoka kwenye ukoo gani, wewe muamini Mungu katika neno lake. Daudi yuko katika hali mbaya, amezungukwa na majeshi, yuko kwenye pango la Adulamu, anasema sitakufa mimi, nitaishi. Sikia, haikuwa rahisi. Wale jamaa walikuwa wanatembea kwa kufuata nyayo, wamepita hapa, wamepita hapa, na kulikuwa kuna watu mataalamu ya kujua nyayo. Ikafika usiku, wakaamua sasa hapa hawa jamaa wako karibu hapa, watu tengeneze mpango hapa kwa karibu. Kumbe wako mahali ambapo Daudi yupo. Wakaingia wakaanza kwenye ile pango la Abraham. Kumbe Daudi yuko ndani. Pale ilikuwa kuuawa kwake rahisi sana. Kulikuwa hakuna sababu ya kuwangesukumia tu jiwe pale kwa mlangoni, wakachukua makuni wakaweka pale wakapiga moto. Moshi ule wangekufa wote mnenda. Lakini akasema sitakufa bali nitaishi. Na kwa kawaida mfalme anapotaka kulala mahali lazima wapelelezi wapite huko na kule kuchunguza. Daudi alikuwa anaona usiku. Muulize mwenzako, wewe unaona nini katika shida yako? Amen. Haleluya. Haleluya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwaza kufa utakufa kweli. Sisi tutasonga mbele. Ndio maana hata hapa ili janga naloishi sasa, wengi wanakufa kwa hofu, sio tatizo lenyewe. Wanaokufa kwa tatizo lenyewe wachache sana. Nakumbuka Muhindi mmoja alikuwa ameenda kutazama zoo moja pale Tabora. Amekwenda na watoto wake. Kuna simba, alikuwa kuna simba mmoja alikuwa anaitwa Yamulinga. Liko pale kubwa sana ile simba. Kaenda pale na gari. Wakati huo ilikuwa 404 ndio gari kubwa huko duniani hasa Tanzania. Haenda baba. Sasa yule wakasema bana hatujaona simba. Yule akaenda kupiga kule. Basi nikatoka kule na unafikiri mtu anagonga nini? Muhindi alipoona yule. Mwifuni mke wake akasema simba kalala pale pale. Muhindi mbio, funga bana kusaona, funga bana kusaona mbio. Sasa wakina funga bana kusaona wako hivyo. Haleluya. Funga bana kusaona. Umeona nini? Anakimbia. Funga bana kusaona. Kasahau alikuwa na mtoto, kasahau alikuwa na mke. Mke wake akasema simba kaishiwa kila kitu. Kila kitu pale pale. Imani wakinafunga bana kusaona wengi. Ni mtazamo mwenza kumwambia bana funga kusaona. Imani ni muhimu sana kwenye maisha yako, lakini imani inatuimarisha tunapopita kwenye majaribu. Inatuimarisha imani tunapopita kwenye majaribu. Imani inasimama kututetea. Tunapopita katika majaribu, imani inatupa kushinda. Yakobo sura ya pili mstari wa tatu. Nanyi mkimsii yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti hapa wewe mahali pazuri, kumwambia yule maskini simama wewe au keti mbinguni pangu. Manake imani inakuketisha mahali ambapo unatakiwa kuketi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kujua hii siri. Imani inayo majibu yako yote. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa saba anasema hivi. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto huonekana kuwa kwenye sifa
na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo imani inaweza ikampitisha mtu kwenye jaribu. Wakati nyinyi wengine mnasema huyu anakufa, lakini imani inampitisha. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wanajua wanatupiwa kwenye tanuri, walisema hata hivyo tutamuona Bwana. Kwa nini walisema tutamuona Bwana? Walikuwa na imani ya kwamba Mungu mwenye nguvu na uwezo wote atawaokoa. Jina la Bwana limebarikiwa. Imani huwa haioni kushindwa. Kuna watu wengi wana maneno ya kuitwa wana imani, lakini kimtazama hawana imani. Leo ninataka kukupa shauri, amini neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwa mazoea. Kwa hiyo imani, jambo la sita, imani tulionayo ina uwezo wa kuwatia moyo wengine. Imani tulionayo ina uwezo wa kuwatia moyo wengine. Biblia inasema wao yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho hii, katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari ule sura ya 10 mstari wa 11. Kwa hiyo haya ambayo tunayaona yanatokana na imani. Imani ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ina nguvu ya kuwafanya na kuwatia moyo wengine. Kuna watu walikuwa wamekata tamaa, lakini alipofikiria na kuona alivyofanya Ayubu, na imani yake inapanda. Kuna watu walipofikiria Paulo alivyookolewa katika dhambi za uwaji, na wakati wa moyo wakasonga mbele. Walipoangalia wakamtazama Dorcas alivyofufuliwa, na wao wanaongeza matendo ya imani ili Mungu awakumbuke katika dhiki zao. Imani yako ni muhimu sana kwa wengine. Mwambie mwenzako imani yako ni muhimu sana kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Imani ya mzeneke, kuna watu wakiitazama inawatia moyo. Na maana Mungu anatafuta watu wenye imani. Pasipo imani huwezi kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Haleluya. Katika kitabu cha Wakorosai, Wakorosai ile sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Leo ninaenda taratibu, natamani sana unielewe. Natamani, kwa maana leo ni siku ambayo Bwana anaweza kuachilia haki yako. Imeandikwa hivi. Tumshukuru Mungu baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote, tukiwaombea tangu tuliposikia habari ya imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu. Kwa hiyo kuna watu wanamshukuru Mungu waliposikia tu imani ya kina Petro, imani ya kina Paulo ikawatia moyo, ikawanyanyua imani zao, wakasonga mbele. Maana imani yako ni ya muhimu katika kuwatia moyo wengine. Usidharau imani ulionayo. Kuna watu wanatamani kufanana na wewe. Usivuruge imani ambayo tayari umekuwa nayo, kwa maana imewasimamisha wengine pasipo wewe kujua. Sio wote watakwambia, lakini kuna wengine hawatakwambia, lakini imani yako imewasimamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa tatu mpaka wa tano. Timotheo wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kujua imani yako. Mungu anaisubiri hiyo kwa ajili ya wengine. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa tatu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Kwa hiyo anashukuru. Kuna mtu akikumbuka imani aliyonayo anamshukuru Mungu kwa sababu imemfikisha mahali. Kuna watu leo wana watu wanaomtazama ili kutaka kufika na kutaka. Kuna watu wanamtazama. Kuna mtu zoka anamtazama labda TV Joshua, anamtazama labda Gwajima, anamtazama labda Mwakasege. Kwa hiyo kama Mwakasege atakengeuka, maanake ataharibu watu wengi waliomfuata nyuma yake. Ndio maana Mungu akikupa nafasi fulani, uwe makini sana kuitunza, kwa sababu umeshikilia watu wengi katika hiyo nafasi. Haleluya. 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 Lakini jambo la saba, imani ndiyo msingi wa wokovu. Imani yako ndiyo msingi wa wokovu. Ni muhimu sana kujua hivyo.
Imani yako ndio msingi wa wokovu. Watu wa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo ya hayo, ukatafute haki, utaua, imani, upendo, saburi na upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato. Shika, piga vita imani yako, usikubali mtu achezee imani yako. Simama, songa mbele katika hiyo imani. Ni ya muhimu sana, ndio msingi wa yote unayoyataka, ndio msingi wa wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona kuna vita vinakuja, ukumbuke inayotafutwa ni imani yako. Ndio maana anasema piga vita vizuri vya imani. Maana yake imani ni vita. Kuna mtu mwingine akishaokoka yakiguswa, ndio unaona sisi. Usikate tamaa, songa mbele. Imani ina vita. Yesu akasema, ikiwa mimi mti mbichi wamenitenda haya, je, nyinyi mti mkavu? Unapoona kuna vita juu ya imani yako, ujue uko vizuri. Usitamani watu wakusifie juu ya imani. Imani huwa haisifiwi, imani siku zote inakosolewa. Lakini ukiona imani inayokosolewa na wewe umesimama kwenye neno la Mungu, piga hatua mbele, ujue uko sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida mambo mazuri huwa yasifiwe, yanasifiwa ukifa. Nafaa kama unataka kusifiwa duniani, ujue utapoteza uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapojua Mungu anapotaka kuleta kitu chochote, Mungu anapotaka kuleta chochote, anatamani sana kuona imani yako iko thabiti. Anatamani sana aone imani yako iko imara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watu wengi wanashindwa kuelewa. Watu wengi wanaamini watu badala ya kuamini neno. Mungu siku zote anapotaka kuja, hadi yeye ni mtakatifu sana, yeye ni mkubwa sana. Musa akaambiwa mwanadamu hawezi kuona Mungu akaishi, lakini kwa sababu ya upendo wake anajificha kwenye neno lake. Anakuja kwa nguvu zile zile, lakini katika neno, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Magufuli, watu wa Mungu, ndio Magufuli mwenyewe. Uwezo ukamtenganisha mtu na neno lake. Ndio maana ukiwa umeokoka, uwe makini sana, ndio yenu hiyo ndio na sio yenu hiyo sio. Watu wengi tutakufahamu kwa maneno yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana leo tunajifundisha juu ya kuamini neno. Umeamini vitu vingi sana, umeamini watumishi, lakini mimi nataka uamini neno. Neno likiletwa kwako, hata mtoto sikiliza, kuna wakati Mungu alisema kupitia punda. Punda anaweza kusema. Yesu akasema, mkiniwazuia watu wasiwe mawe na miti, inaweza kuniimbia. Vitu vinyonge vinaweza vikaleta ujumbe wa kushangaza kwenye maisha yako. Ndio maana ni vizuri akisema Glory anapoimba wimbo wake ule, usitazame Glory mdogo au mfupi, tazama ujumbe ulioko kwenye ule neno unakusaidia nini wewe. Haleluya. Haleluya. Tazama neno katika dhiki yoyote, tazama neno linasemaje juu yako. Unaweza kuwa umepoteza fahamu kabisa, huwezi kuzungumza, lakini moyo wako, ndio maana neno lako naliweka moyoni. Likikaa moyoni, wewe unaweza kuwa umekufa, kwa maana fahamu huko haipo, lakini moyo wako unasema sitakufa bali nitaishi. Paulo alipigwa mpaka akazimia, akafa, wakamtupa nje. Wanafunzi wake wakaja wakazunguka, wakamshika mikono, wakashikana mikono, wakaomba. Paulo akanyanyuka, pamoja na kwamba alikuwa mlemavu tayari, anatembea hivi, lakini amenyanyuka, anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi hujamaliza, lakini Mungu anataka akanyage kwenye imani iliyo ndani yako, ili afanye anayotaka kufanya.
jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sikiliza, watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji ni mashahidi haya. Vile wanavyopewa ni vitu vidogo sana, lakini yale masharti na yale maneno yanayosemwa ndio yanayosimamisha kile ulichopewa. Na ndio maana Yesu akachukua mkate akaumega akasema, nawapa huu mwili. Huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na hii ni damu yangu. Japokuwa alikuwa anashika mkate wa shairi, japokuwa alikuwa anachukua divai iliyotokana na zabibu, lakini ile divai ukiamini inageuka inakuwa damu ya Yesu mwenyewe. Na akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, maanake bado unaweza kuendelea kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno shika neno, amini neno. Neno ni kila kitu kwako. Watu wengi wanaandika, unaweza ukasumbuka dunia nzima, ukachukua pesa ukaenda sijui kwa makandiwa za Zimbabwe, ukatafuta kule hamna, ukaenda kwa Bushiri hamna, ukaenda sijui kwa Benini hakuna, ukaenda kwa TDJS hakuna, ukaenda sijui kwa Adipo hakuna, ukaenda kwa TV Joshua bado. Kuna watu wamezunguka kote huko, lakini bado hawajapata wanayotaka. Kwa nini? Kwa sababu wanawafuata watu, hawafuati neno. Neno linalosemwa na watumishi wale ndilo lenye majibu yako. Ni muhimu sana kujua siri. Sio wote walifanikiwa, walikwenda huko ambako wanafikiri wanaendaga wengine. Kuna watu wameshaenda zaidi ya mara tano mara sita, lakini hakuna walichoamulia huko walikwenda. Kwa nini? Wanapokwenda wanamtazama mtumishi. Mi kuna wakati fulani Mungu aliniambia, nenda sehemu fulani, nataka ukaonane na mtumishi fulani. Haleluya. Nikaondoka hapa nikaenda mpaka kule ambako nilikuwa nimeambiwa nini. Hapo nikafikiri, nikakuta mazingira rahisi. Haleluya. Nikakaa akafundisha mafundisho rahisi sana. Sasa nikawa nawauliza wahudumu, namna gani naweza nikakutana naye? Wakasema ni ngumu sana, na mambo mengi, labda uandike barua uwe kwenye barua boksi, hapo atachukua, hapo atakupangia appointment. Sasa nikamwambia, Mungu niambia nitakutana naye. Nimekutana naye wapi? Mbona mazingira ni magumu sana? Mungu akaniambia, nilikutuma uje usikilize kile anachokisema. Na neno ni rahisi sana. Haleluya. Ilikuwa ni neno rahisi, na mimi nimeshalifundisha mara nyingi. Akaniambia, hicho nichoko tu. Au nikatoka nje, akaniambia, chukua hicho kitabu. Nikachukua hicho kitabu, nikaondoka. Nimepoteza karibia shilingi 50,000 za kwenda na kurudi. Kula nika bahati nzuri nikakula, nilikwenda na ndugu nikala kwa ndugu, nimekula ikabidi nipeleke na zawadi na kadhalika, karibu nikalaki kameondoka. Lakini kumbe alinituma Mungu nifuate neno. Na kweli nilipokuja kuliapply nikabadilisha aina ya mfumo fulani wa mambo ndani ya utumishi wangu. Neno sio lazima uje uwekwe mkono. Amini neno. Kama neno linasema utaponywa hata nisipokuja kukuweka mkono, amini utaponywa. Unachangaa uponyaji, unatembea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu aliniambia maneno haya: mwanangu Danieli, nimekuita utinitumikie. Utaanza kwa tabu, lakini utapanuka sana, itafika makutano watakaokuwa wanakuja kukusikiliza ni wengi, na nitaachilia nguvu ya kushughulika na matatizo ya watu ndani yako. Kwa hiyo haleluya, amini neno ambalo utalipeleka kwao, wakilipokea pale walipo. Kwa sababu huwezi kuwekea mikono watu 50,000, 60,000, lakini mimi Mungu nitakuwepo. Wewe sema neno, wakilipokea mimi mwenyewe nitakwenda, nitaweka mikono juu yao na watapokea majibu yao. Ni wewe unaona mimi labda sipendi sana kuweka mikono, sababu naendelea kufanyia mazoezi nilichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akasema utakufa, utachoka upesi. Sema neno langu. Waaminishe neno langu. Wakiliamini mimi Mungu, nitaona mioyo yao, nitashuka, nitaweka mikono yangu na nitakutana na shida zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaanza kuyathibitisha haya mikono, mkutano mmoja kama mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu akasema, leo nataka nikuoneshe kile nilichokuambia. Nilikuwa nimeenda mimi, kulikuwa kuna Boni Mwaitege ndio mwimbaji pamoja na Joseph Nyuki na kwaya za pale Kahama. Kwa hiyo mkutano ulikuwa umekaa umejaza kila kona. 2010 hiyo
nikaanza kuhubiri, watu wanapita njiani wanaanguka wanaletwa kwenye mkutano, wanapita kule. Sio nilishuka kuweka mikono, kanisa kubwa kweli kweli lilijaa watu ambao walikuwa wamefunguliwa na Bwana kupitia maombi ya mimi kusema kutoka mahali neno la Mungu. Majibu yako yako hapo ulipo, ikiwa tu masikio yako yanasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini neno. Nisikilize mtu wa Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndio utendaji wa Mungu. Sikiliza, tangu uumbaji wa dunia Mungu hakushuka kufanya, alilituma neno lake. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Alisema iwe nchi, ikawa nchi. Alisema iwe anga, ikawa anga. Aliyofanya kazi ya kumuumba ni mmoja tu, Adamu. Haleluya. Wewe ni matokeo ya neno. Mimi ni matokeo ya neno. Amini neno, mtu wa Mungu. Watu wa kanisa kumi natamani msimamishwe na mjengo katika neno. Miujiza yenu iko. Mungu anaweza kukuletea muujiza popote. Unaweza kuwa tu unaangalia TV, nikasoma neno fulani, nikahubiriwa vizuri, nikamgusa moyo wako, ukaliamini, ukapokea. Acha kutazama sura za watu. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema hunituma neno lake kuponya na kuwatoa watu kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo neno ndio lina uwezo. Leo ukiliamini linaweza kukutoa kwenye shida yako. Leo ukiliamini linaweza kufungua yaliyofungwa kwenye maisha yako. Leo ukiliamini linaweza likakubadilisha milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nilipokuwa siku moja baada ya kuokoka, nikawa natamani sana kunena kwa lugha. Sasa nikawa nikijaribu sideni, nikijifanyisha haikubali. Haleluya. Haleluya. Sasa siku moja huyo baba yangu mmoja wa kiroho akasema, leo nataka niongeze roho yangu. Nami nikaenda tukajipanga pale, akatufundisha, akaanza kuomba. Sasa akawa sema asante Yesu. Sasa wenzangu walio sema nani, nikasema mpaka vitoto vidogo vinapokea, mimi hamna. Nikasema mimi na dhambi kubwa sana. Siku hiyo sikulala, nawaza habari ya dhambi nilionayo ambayo imesababisha nisipokee. Kumbe nilikuwa nategemea kitu cha kuliamini neno. Haleluya. Haleluya. Siku ya pili usiku kucha nimehangaika usiku kabisa. Kesho yake tukaenda kuombea. Nikasema leo lazima mimi niwe wa kwanza. Wewe ni mkuu kama nikanyosha mkono, nikajiachia kabisa. Aliposema dunia na nikashangaa nimeconnect kwa Hallelujah. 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 Kuna watu wengine wamejazwa Roho Mtakatifu kwa kutazama TV. Kuna watu wengine wamejazwa Roho Mtakatifu kwa kusoma kitabu. Kuna mtu mmoja aliniambia, alijazwa Roho Mtakatifu kwa kusoma kitabu kinachoitwa na kusalimu Roho Mtakatifu cha Beni. Kwa kusoma tu. Kuna watu wengine wamejazwa Roho Mtakatifu kwenye ndoto, wamelala, wanashangaa wananena mpaka wanaamka wananena. Ni kwa namna gani alinipokea lile neno? Neno limebeba majibu yako na kila aina ya utatuzi wa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako neno la Mungu. Sikiliza, Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watakatifu wake manabii. Amosi 3:7. Kwa hiyo anapotaka kufanya jambo, analituma neno. Na ndio maana zaidi ya wiki tatu hapa Mungu amekuwa akileta neno linalokutaka ujiunganishe na patakatifu kwa patakatifu. Sijui kama wewe ni mmoja wao wakati waliojiunganisha. Unaweza ukawa wa hapa, ukawa hujajiunganisha, akaja mwingine akajiunganisha, akaondoka, amejiunganisha na baraka zinazotokana na kujiunganisha, kwa maana Mungu hana upendeleo. Kuna mtu mmoja yule dada alikuja akatoa shuhuda. Alikuja tu siku moja hapa, alikuwa amenyolewa kichwa. Tukaomba maombi mafupi tu, akaenda zile nywele baada ya wiki tatu zikaanza kuota. Kichwa kilikuwa kimenyolewa kabisa. Sio kama aliombewa tena na tena maombi mafupi. Kuna mwingine nilimwombea kule Saint Jean, alikuwa kipara kabisa. Alikuwa nafikiri mwaka 2008. Alikuwa na kipara kabisa. Dada wa Kisabato, nilimwombea zile nywele zikaota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja nilimwombea, alikuwa kikojozi kabisa. Binti ana mkubwa kikojozi. Binti mzuri kweli, mrembo kikojozi. Akaja analia, anasema shuleni napata shida.
Ndio maana mnaweza mkahubiri watu hamsini
Lakini ukashangaa waliofanana na neno lililohubiriwa wakati wakasema bwana mshukuru Mungu siku ile mtumishi alipohubiri hivi nilidaka hiki nikakifanyia kazi alafu nashangaa anapokea. Nikapokea hiki na hiki. Sio kwamba anajidai. Neno lililohubiriwa likichanganyika na imani linaleta majibu yako. Ulize mzako unaposikia neno unalichanganya na imani. Yesu anaposema alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na uzima. Sio mwongo, ni kweli. Lipokee kwa imani. Na imani utajuaje ulipokee? Imani pasipo matendo imekufa. Lifanyie kazi kama lilivyoelekeza. Kama limeelekeza wakati wa kuomba kutaka mke. Mlale kabisa hivi. Fanya hivyo. Sikiza, matendo sio kwamba ndio yanamchochea Mungu. Matendo kazi yake ni kuonesha kiasi gani unamshawishi Mungu akukubalie. Ndio kazi ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanafunga? Sio kwamba kufunga ndio kunamsababisha Mungu. Unaweza ukashinda na njaa na usipate majibu. Lakini kufunga kunachochea kushusha mapenzi yako na hisia zako, ukatamani kupata na kunyanyua mapenzi ya Mungu na hisia za Mungu kukutendea unachotaka. Jina la Bwana libariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema lile neno tunahubiriwa sasa, lakini tulipolipokea halikuchanganyika na imani. Tatizo kubwa ndio hapo. Watu wengi wanapokea neno la Mungu wanafurahi kabisa. Ni kama mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, inapokelewa vizuri, inaota, lakini haina mizizi kwa sababu hakuna udongo wa kupeleka mizizi. Ile mbegu inakufa. Kuna watu hapa walipokea vitu vizuri, lakini kwa sababu mioyo yao ilikuwa mwamba, haikutoa ruhusa kwa mizizi kusonga mbele, wakabakia kama. Kuna watu hapa, kuna vipawa vilianza kuchomoza, lakini wao vilianza kuchomoza wakapoteza ule mwelekeo, vile vipawa vimekufa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema hivi, mtu mwenye kusitasita Mungu anamchukia. Ukiamua kupasua, pasua. Ukiamua kukakaa, anasema mstari wa tatu, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha hiyo. Maana yake neno ukiliamini litakupa matokeo. Neno ukiliamini linakupa nini? Matokeo. Usipoliamini halikupi matokeo. Ndio maana sema wewe utalala kitanda kimoja, mmoja atatolewa mwingine tabaki. Usisumbuane na asiamini kama wewe, endelea kuamini ulichokisikia. Mungu ni wa haki. Haleluya. Haleluya. Anasema kama nilivyo hapa kwa Israeli hawataingia rahani. Maana yake Mungu ameshasema mtu asiyeamini neno haingii rahani kwa Bwana. Hata kama utakuwa unaenda kila siku kanisani, lakini huliamini neno la Mungu, huingii. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Na kufundisha. Unajua mimi sikuletwa kwa masiri ku, yani kuwatia watu mihemko. Mimi nimeletwa kufundisha. Kuna siku za kutiana mihemko, lakini kuna siku ya kufundisha. Ukiona sindano ikiwa inauma sana, ujue dawa inaingia. Nakumbuka mwaka 80 nilipochoma sindano hapa, nilikuwa sijawahi kusikia, nilikuwa nasikia tu Kristo apeni, lakini sijawahi kuingizwa hapa. Sasa nilikuwa nimetoka jipu, nikaenda hospitali pale Kitete hospitali. Nikafika nimepita, zamani ilikuwa ukienda hospitali lazima uvae nguo za shule. Nimepiga na nguo za shule ili niandikiwe kwenda kupumzika. Nikafika pale na jipu. Nikaingia kwa daktari akanitazama, "Oh, pole pole." Ah, ilikuwa kubwa sana. Akaniambia nenda kwenye theater ndogo. Nikaenda pale. Oh, akaniandikia, kumbe kuna vingine maandika. Kutoka pale nenda kwenye duka la dawa. Nikaenda kule. Nikafika pale wakapasua jipu. Sikuona shida, raha kabisa mstare. Nikaenda kule, nikapewa dawa dilishani, ambazo nimeenda kwa jicho chumba cha sindano. Sasa nikauliza, imeandikwa nini? Christopher. Ni kwa sijui. Nimewahi kusikia inauma, lakini sijawahi kuingizwa kwenye nyama. Nikaenda. Haleluya. Nilipofika pale, kama mimi nilikuwa wa kwanza kwanza. Alafu kadada, unajua zamani kulikuwa kuna wale wanaotoka darasa la saba wanaenda nursing, wale sijui zile kuzuria nursing. Alafu wanakuwa wanahudumu. Kuna walikuwa wanatoka darasa la saba wanaokosa sekondari, wanaenda nesi, wengine wanaenda ualimu na kadhalika. Sasa bado kadogo kabinti kale. Sasa mimi kwenye akili yangu kasema, akakaa hii inauma, lakini sasa nitia hivi mbele kabinti kazuri yake.
siweze kukubali kutia hili. Hewa kazu, Bwana Yesu msaidie sana. Sasa zamani kulikuwa zile za kuchemsha, yamechemshwa pale. Sasa kumbe masindano kwa sababu yamechoma watu wengine kule, ile nchi imekwisha. Sasa nikachukua bomba la sisi 10 nikaweka pale. Tukaitwa watu watano kwenye sisi 2. Zamani Bwana ilikuwa hapo. Sasa mimi wa kwanza nikafika pale, akachukua spirit, nikasikia baridi pole pole. Nikamwambia kwenye nani hapa, sasa nataka steak. Nikamwambia haya. Sasa nikashusha mpaka akaweka, nikasikia ile sindano haina ukali, nikasikia kr, nikashtuka. Sasa niliposhtuka kidogo nikaanza kusikia sasa kuna moto huko ndani. Sasa nikaanza nataka kupasua ukuta na kanamiza ulimi uchufu. Sasa nikasema ilipochomolewa na mdui, sasa nikajifanya pausa. Nilipokanyaga nikaona mguu unaenda nyuma, akanibaka. Jasho sasa likaanza kutoka mpaka kwenye macho huku. Akaniambia tulia hapa, au nimeandikiwa tena. Baada ya masaa 8 tena mimi nipigwa saa 2, saa 10 mimi nipige tena. Baada sasa nimejua, nilifika saa jioni na chakua sijui huu sijui nguvu. Lakini nilipomaliza nilipona. Kwa hiyo ukiona neno linakuumiza usimchukie mhubiri, fanyia kazi kinachosababisha uumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu hataingia rahani. Ni vizuri sana uhakikishe unapokuja, sikiliza, utoke na kitu. Usije kuhudhuria. Mungu siku zote huwa anasema na watu. Haleluya. Mimi nilikuwa miongoni mwa watoto watukutu. Nikiwa Tabora kule, kulikuwa watu wanaenda kwa kanisa la Roma pale. Lile kanisa kula roho pale. Sasa mimi nilikuwa nakaa kanyenye. Sasa kuna watoto wanaokwenda kwenye mafundisho Jumamosi na Jumapili warawai asubuhi. Wakitoka walikuwa wanapewa masufuria, manani ya viazi, ulaya, unga na nini na nini. Sasa mimi nawanyang'anya biskuti, chokoleti, tunawanyang'anya njia. Ni kwa mtukutu. Nikijifanya naenda kanisa naingia roho. Wakiita chakula cha Bwana sijapata kipaimara wani. Naenda na mimi mbele kupata kipaimara. Naangalia amefanyaje na mnafanya. Nilikuwa mtoto mbaya. Nilikuwa na dhambi sana. Lakini kumbe Mungu alikuwa ananitafuta katika hali hiyo. Ila tusikuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naenda na mimi napokea kipaimara. Nikiangalia ameweka siku moja nikakosea. Nikatanguliza wa kushoto juu. Badala ya kufanya kutanguliza wa kulia juu, nikaweka wa kushoto juu. Akaja nikajiuliza. Nilikuwa sijapata kipaimara, sina mwongozo. Haleluya. Na hiyo nimefanya kweli. Mpaka mimi nimeenda kujua mafundisho kipaimara niliyapata, nimeyapata nikiwa sekondari, tena mwaka wa 3. Kwa sababu ni familia niliyozaliwa, baba yangu alikuwa Mkristo, lakini alikuwa mambo ya kanisani yuko sana. Akienda kazini kila siku tangu asubuhi mpaka 2 usiku. Mama yangu Muislamu, nani atakupeleka nyinyi ambao mna baba na mama wa Islamu wa Kristo wanawasukuma kwenda kanisani? Aminini Mungu. Kuna watu wengine ni neema tu za Mungu zilitafuta, lakini hakukua na jitihada ya mtu. Mdogo wangu mwingine naye akajifanyia mwenyewe mafundisho ya kipaimara Dar es Salaam akaingia huko. Mwingine naye akajifanyia mafundisho mbege yake akaingia huko. Kwa hiyo tukawa kila mtu ameingia kivyake vyake. Lakini kuna watu hapa wana wazazi wanakaa nao wanawafundisha, lakini bado hamtaki kuwasikiliza. Sikiliza, sio wote wenye neema ya kutafutwa. Mimi nimejua Mungu alikuwa ananitafuta yeye kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa mbaya kama wabaya wengine tu. Nilikuwa mtoto mtundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, neno la Mungu siku hiyo likaja likahubiri, nikashangaa tu machozi yanatoka yenyewe. Yanatoka. Sasa najiuliza hivi nalia nini? Yanatoka. Wakasema njoo nimbe, nikashangaa na mimi nimeenda mbele. Hata sijui nimefuata nini. Haleluya. Wakaweka mikono pale, tukashangaa. Nimeondoka. Watu wanasema umeokoka, lakini sijaamini kama nimeokoka kweli ama sijaokoka. Haleluya. Lakini kumbe Mungu hivyo hivyo. Nikawa saa kila wakiita mbele naenda anatoka naokoka. Narudi tena. Sijatenda dhambi, naitwa tena mbele naenda naokoka.
Mungu ni Mungu wa thamani sana. Jina la Bwana libarikiwe.